Mi pia mmeyapitia yana, lakini hunitoka saa ingine. Nataka niwaambia watu wa Facebook, kipata nafasi mimi hupitia kutaka kuyua, kuna makosa fulani. Mi napenda kurekebishwa. Mi napenda sana anayenilaumu. Ukimsifu mtu humbakisha pale pale. Lakini ukimlaumu mtu humtoa pale aliopo ukampeleka. Kwa sababu mmejua mistake yangu. Kwamba uwe ukiketi sana kupulelia upande mwa uchoka, uketi yao kama sanamu tu. Lakini nitakuwa mmeyua, siku ingine nitalaliana kwa huku kidogo. Nikilalia huku maana huikimbilia hini, mikrofoni. Ala kulli hal. Kwenye Qur'ani kuna aya 14. Aya 14 Mwenyezi Mungu ndani ya aya hizo ameelezea sijida, kusujudu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba kila aya aliyokuwa akisoma alikuwa baada yake akifanya nini? Wayakhiruna lilazqani sujada wasjud waqtarib. Ziko takriban ni aya 14. Ile katika surati Sad pia tu peke yake si ya kusujudu, haiko katika sijida ile fakharra raki'an wa anab ila nabi Allah Daud, ile husujudu pale haifai kusujudu, si sijida. Na ikiwa ndani ya swala imamu akasujudu na yeye ajua si sijida, swala hubatilika, kwa sababu utakuwa ameongeza nini? Sijida ile katika surati Sad si. Sasa lau imamu akasoma sura hini, surati Sad, wa kharra raki'an wa anab, akasujudu, we mamuma katika swala hufai kumfuata. Lakini tutakwambia dhania kwa imamu hajui kama hini si ya nini, si ya kusujudu. Na hapa ndio napenda kupaeleza masala. Ni sunna kusujudu, si, hii yaitwa sijida tutilawa. Sijida kwa ajili ya kusoma aya ndani yake muna nini? Kusujudu. Ni sunna kwa mwenye kusoma, ni sunna kwa mwenye kusikia. Lakini mwenye kusikia ikiwa hako ndani ya swala. Sio mimi na swali huku moyo usoma wasjud waqtarib mimi ule. Asoma huko ndani ya swala. Wa kusujudu awe ndani ya swala. Ufai kusujudu kwa kisomo. Anayesujudu ndani ya swala ni mtu kwa kisomo chake yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe umesoma na si maamuma. Mathalan tujalie wewe ni maamuma ukasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Si mwisho kuna wasjud waqtarib. Utasujudu na wewe maamuma, hufai kusujudu. Maamuma hasujudu sijida ya kisomo ila kwa si, kwa akiwa imamu wake amefanya nini? Amesujudu. Na imamu akiwa amesujudu ni lazima. Tusikize vizuri. Imamu amesoma wasjud waqtarib Allah, ni lazima, huna khiari. Lao hukusujudu na wewe wajua ilikuwa ni lazima usujudu, swala yako imebatilika. Hini ni lazima mutabaatul imami fi'lan wa tarka. Imamu akisujudu ni lazima usujudu. Imamu wasjud waqtarib akaruku Allahu akbar sema hili imamu halikusoma wewe ukenda wewe Allah, swala yako itabatilika. Maamuma ni lazima umfuate imamu katika sijida tilawa, kufanya na kutofanya. Akisujudu we lazima ufanye nini? Asiposujudu na we lazima usifanye nini? Usisujudu. Lazima. Akiata lazima uwate. Akisujudu lazima ufanye nini? Usujudu. Tuko? Tuko hapa. Kinyume na sijida tusahwi. Manake hapa itabidi nieleze kidogo. Sijida tusahwi, maamuma hasujudu ila kwa sahau ya imamu. Imamu akisahau, ima akagurisha nguzo ya neno mahala sipake. Nguzo za neno katika swala ni nne. Ya kwanza ni takbiratul ihrami, hii huwezi kuibadilisha. Takbiratul ihrami ya kwanza. Ya pili ni suratul Fatiha. Ya tatu ni tashahudi. Ya nne ni salamu. Hizi ndo nguzo za maneno. Zibakia nguzo za vitendo na nguzo ya moyo ni moya tu, ni nia. Sasa hizi nguzo nne, mathalan yeye amesimama Allahu Akbar, attahiyatu almubarakat, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hata kama swala ni ya siri, tahiyatu ilikuwa isomwe wapi?
Ah, yo, hii mvua imefanya mu relax. Mimi nitaka wewe usishike simu. Wewe ndio saa nyingine unisaidia kujibu. Ukishika simu sasa. Tahiyatu mahala pake mvapi? Mnisema niambia kule pa kuketi, si ndio? Niambia chini tu. Kisha msitoe sauti kwa kuogopa. Yo hapa sisi tunafundishana. Usiche wewe, niambia tahiyatu mahala pake kitandani. Hakuna neno. Sisi tuko hapa kufundishana. Umefahamu jamani nini? Nena tu ukinijibu, hunipa na mimi morali. Sasa tahiyatu ilikuwa isomwe kule, wewe ukaiita hapa kwa kusimama. Au umeketi tahiyatu baada ya kusema tahiyatu yenyewe bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usinene Yaani kisha ukakumbuka kwamba mimi hapa sipa kusoma Fatiha, hapa mpa kusoma nini? Tahiyatu. Tutakwambia umegurisha nguzo ya neno mahala ambako usipo ni sunna. Kabla ya kupiga salamu usujudu sida sahau. Au ilikuwa wewe uruku, wewe ukenda moya kwa moya. Ukikumbuka wewe uko tini kwamba wewe hukufanya nini? Hukuruku. Lazima uinuke, uruku. Tena kuinuka kwenyewe sio inuke ushike magoti tu, inuka usimame. Inuka usimame. Inuka ufanye nini? Yaani wewe ilikuwa ni uruku, si ndio? Lakini ile ruku ukasahau kenda nayo moja kwa moja Allahu Akbar. Ukikumbuka uko kwenye sijida kwamba wewe hapa ilikuwa hufai kusujudi, wafaa kufanya nini? Vipi tabani ulali usikwe? Ndio watu wakwenda kwenye pilau. Ilikuwa hapa wewe uruku, huku ruku umekwenda kufanya nini? Kusijida. Sasa umekumbuka kwenye sijida ufanye nini? Inuka. Sasa uinuke. Kama wewe mathalan umetoka na gari ulikuwa uende umekuja hapa walikuwa atakwenda chuda. Ukikumbuka hapa umekona huko. Utarudi tena nyumbani? Ah, utarudi hapa tu. Kule lazima urudi tena usimame. Si kwenye ruku, ukitoka kwenye sijda si utapita ile stage ya ruku. Ilikuwa ushike tu. Nani aliyoko hapa ataweza tuoneshe mfano? Usimlazimishe mtu. Kwa nini usinuke? Usilazimishe mtu. Atuendelea huko. Huyo sasa uko kwenye kisimamo. Sisi yeye mahala atakiwapo nkuruku. Yeye akaenda akasijida, atuenda kwenye sijida. Sasa uko kwenye sijida amesahau. Ngoja hapo hapo kamera nawe kutukue. Legeza. Huku na huko wa. Uko kwenye sijida huyu akakumbuka sasa. Sasa wewe umekumbuka hapo kwamba wewe alikuwa unatakiwa ufanye uruku. Sasa afanye hii, hainuka. Lazima inuke namna hii. Ruku ni ipi ruku? Je, hatoka ufushike ruku mwa kwa mwa usisimame. Nenda kwenye sijida. Pole utakusumbua. Simeona huyu amesujudu? Lakini ilikuwa atakiwa afanye nini? Aruku. Akasahau, hainuka, uketi kwenye ruku mwa kwa mwa. Akanena shortcut, haina haja kuinuka. Tumemwambia la. Kwa nini tumemwambia haifai kufanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu yatakiwa siku zote. Haya basi tosha. Keti usichokeshe. Yatakiwa siku zote. Ukiruku, iwe wewe utainama, lengo lako ni kufanya nini? Nkuruku. Ukisujudu, watakiwa iwe wewe kule kwenda tini, lengo lako ni kufanya nini? Lengo lako ni kufanya nini? Tumia hiyo ya juu. Ai. Tena. Ai. Lengo lako wewe ni kuruku. Mathalan, sengine mtu husikia kuchemua, si ndio? Atakurukuu ameshamaliza kusoma amesoma Fatiha, amesoma sura. Sasa ataka kurukuu, lakini sasa usikia kama kuchemua. Ameinama akaona ameinama hapo hapo akashika kabisa magoti. Si ameshainama? Amwambia haifai. Kwa nini? Sababu ya kule kuinama ilikuwa si kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kuchemua. Kwa hiyo tukwambia mando
piga rivers, rudi usimame kisha. Hatukwambi kwamba hakusema Allah Akbar, manake milao nkainama, bila Allah Akbar, itasui haisui? Itasui. Kule kupiga zile takbiratu lintikalat, zile takbiri za kwenda kuruku, kwenda kusujudu, zile ni sunna. Lao imamu sikuyo akenra bila takbiru, sema, mbona amekwenda silent leo, na wewe nenda hivyo hivyo. Tuko. Sasa kule kwa yeye alikwenda mpaka tini akasujudu. Kuinama kwake kulikuwa si kwa ajili ya kurukuu, kwa ajili ya kufanya nini? Kusujudu. Ndio tukamwambia rudi tena juu, usimame, uiname, na wewe malengo yako sasa wewe ni kufanya nini? Ni kurukuu. Tumefahamu? Sasa sijida tusahwi. Imamu akifanya moja katika sababu zake ni nne. Akifanya moja katika mambo haya, na wewe ukajua kwamba imamu ameata jambo, ni sunna sujudu sida sahu. Imamu hakusujudu. Mimi naweza kusujudu. Imamu ampiga salamu, salamu alaikum wa rahmatullah. Sema, imamu alikuwa sujudu sida sahu, lakini yeye amesahau. Yeye sida yenyewe ya kusahau, na yeye mwenyewe pia akaifanya nini? Akaisahau. Wewe waweza kusujudu. Lakini sijida tutilawa huwezi kusema imamu amesahau hakusujudu, mimi nitafanya nini? Nitasahau. Akisoma ile aya hakusujudu, na wewe hufai kusujudu. Aliokonde ndani ya swala, hapa tumefahamu aliokonde ndani ya swala. Aliokonde ndani ya swala, aliokonde ndani ya swala. Ikiwa mathalan wewe unasoma Qur'ani hapa na mimi nasoma Qur'ani hapa, yeye amesujudu, pia wewe sunna usujudu. Si umesikia? Yeye hakusujudu, sunna wewe wasujudu. Au masoma juzu. Yeme na sisi sijida tutilawa ni lazima uwe na udhu. Kama huna udhu, mathalan mimi nasoma Qur'ani bila udhu, nafaa kusoma Qur'ani bila udhu? Sifai kusoma Qur'ani nikiwa na janaba, lakini nafaa kusoma Qur'ani bila udhu. Wasjud waqtarib, sitosujudu. Sasa nitafanya nini? Uzuri wote albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allah akbar mara nne. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah, Allah akbar. Ikiwa nilikuwa nasoma Qur'ani bila ya udhu, sisi haifai sijidatu shukri, sijidatu tilawa, sijidatu sahwin, hazifai kusujudiwa, haifai kusujudu bila ya udhu. Sisi madhhabu yetu sisi haifai, sababu wewe sujudu sijida haiwi ila kwa Mungu. Nenda kamili kamili, full version, nenda na mahadathi mahadathi yako hayo. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ni afadhali usisujudu ikiwa huna udhu kuliko kusujudu bila ya udhu. Wengine wanasema sijida tutilawa waweza kusujudu, na sijida tushukuru waweza kusujudu bila ya udhu. Lakini kwetu lazima udhu. Tawadha, kwani kutawadha kazi gani? Upige, uipige kushukuru kisawa sawa. Kwa hiyo ni sehemu 14 zilizotajwa ndani ya Qur'ani, ni sunna usujudu. Ni sunna, ni muhimu sana usujudu. Naam, swala lingine. Kama mathalan kama mimi hapa nimekaa chini, mimi nimekelea kibla, mmekipa maungo kibla, ingawa kuna jamaa yuzi ameniambia, ustadh wewe uko bafuni, manake hiki kibla chetu hiki tiles zilizoko hata uko choni, manake mimi huambia watu wa msikiti, jamani tubadilishieni, wallahi hizi tiles usikitisha sana. Wallahi iko kwenye comment zi mimi. Anaambia ustadh wewe watu wa darasa ukiwa bafuni. Ani choni. Hala galiani wallahi hizi tiles zimegelea. Inshallah batubadilishie, tuweke na kala nyingine, usiweke kala za bafuni. Lala umekuwa kibula ufananishwa na bafu. Ala kulli hal. Sasa kama mimi hapa sikuwekelea kibla. Je, nimesoma wasjud waqtarib, ni lazima niwekele kibla? Sisi madhhabu ya Imam Shafi lazima nizunguke kibla. Madhhabu mengine yote si lazima, pale pale ibute huko huko uliwekelea. Lakini sisi utawekelea kibla usujudu. Na ukisujudu hukuwekelea kibla pia ni sawa sawa, haina tatizo. Sisi ukisujudu utapiga salamu, wengine la, ni sijida tu haina salamu. Haya, utasema nini ukiwa umesujudu sijida ya wasjud waqtarib ya kisomo? Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Husemi fatabarakallahu, fatabarakan kwenye ile aya Qur'ani, hapa husema tu tabarakallahu
ahsanul khaliqin. Ah, ustadhi usipati. Tena msiniambie niandikie. Maana watu ninenalo ketena kazi ya kwenda kuandika. Huipati hiyo? Nena dua utakayo. Tuko? Huipati hiyo? Sema dua utakayo. Kwani kwenye sala? Kwenye sala ukisujudu yataka unene subhana rabbiyal ala. Wengine wakwambia unena utaongezea subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Lakini lao kanena Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa? Astaghfirullah, astaghfirullah. Sawa? Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala. Sawa? Si lazima. Ni uzuri kusnena ile. Na si lazima kama huisi wewe sema muhimu wewe na Kiarabu usiseme Kiswahili. Mungu nimesujudu. Nena Kiarabu. Hujui, nena kwa moyoni. Moyoni tumekwambia sema lugha yoyote haina tatizo. Kwa hiyo sisi sijda tutilawa ikiwa waswali ndea sala utaelekea vile vile kibla na utaleta dua hiyo. Tumefahamu ha? Tumefahamu hapo. Naam, kuna swala katika sijda? Katika sijda. Haya.